Mama nataka mimba yangu na mwenyewe anaweza kuila hiyo mimba. Naomba urudishie mimba yangu. Naomba nikuja na panga na jembe. Nashoka. Naomba mimba yangu. Naomba mimba yangu nimekwambia bwana. Umeelewa? Nimetoka mimi, nimetoka. Nyumbani kwa watu utakikuja. Unataka kunalilia hapa kwa kweli? Sasa nataka mimba yangu. Nataka mimba yangu. Nilimsikiliza mimi bwana. Alisikiliza mimi nataka mimba yangu. Unaongea nini? Wewe baba wewe. Nakuomba samahani. Nataka mimba yangu. Ah, mna. Amna mimba yangu. Wewe sule beba. Nataka mimba yangu mimi msaidie. Beba mwenyewe baba. Hapana mimi nyumbani ndai mtoto, ndai mjukuu. Nataka mimba yangu, naomba nipeleke nyumbani mimba. Ah, utabeba. Nataka ndai tumbua mimba hii. Utabeba. Ndai tumbua hii mimba. Utabeba. Ndai tumbua hii. Nataka mimba yangu. Mtoto ananisumbua baba yangu. Kwani suge beba. Nataka mimba yangu nimesema. Baba huyu. Eh, jinsi mimi nimesema nikisema nataka mimba yangu. Wewe baba wewe. Nikwambia nataka mimba yangu. Wewe baba wewe. Wewe. Ili kuwa kwanza kupata video zetu, tafadhali subscribe kisha bonyeza kengele. Asante.